Unajua mgeni wako? Acha. Unajua wezi niguze. Badri. Unangira atakwara. Ngoto kwa sole. Tuenda hapa. Tunataka pesa na utuambie venye unasema ati si ni maraya. Kwa nini unataka kudini? Kuja hapa. Kuja hapa. Wewe. Nini shida? Tuenda hapo. Twende polisi. Atumetoka Amerika kukoni watu. Shika video. Shika video. Twende polisi. Karatiga. Achana na yeye. Twende polisi. Twende polisi. Achana na yeye. Twende polisi. Police.
Tukana yeye na hata. Atakanya kwa. Ndio atakanya kwa. Ya itikana hata ndio. Tuende pole pole.